kutokana na waziri wechi semi imeye kaunti ya Nyamira madam umanyakante buna madam madam CPA Emily Ongaga nikolitko lialero ikernase skuru yobobundi ya Saigangiya iyo ikotoka me ward ya sise bunge ya Barabwe kaunti yu asomo yuka uboko launch maigeli yoborosia na boigo obotugi wechi nchoke ase boigo obako patrana na bobisabande be kaunti vale tebinto vira konye kwa na amegeli au ase skuru yu hako kwa na nabarike mangana chinga kichogo cha kebe noborosia we metana na boigo maigeli yobotugi wechi nchoke aiga ase skuru ye Mwaziri CP Emily Onkaga niga eresere mirobiru ye serikali ye kaunti ya Nyamira gochi ase skurwe ye. Yokwene kingo sirabarechi semi na buiga magima ya balia baeta na ine asa ya iga. Siku ya leo tumefika hapa kwa niaba ya mheshimiwa wa governor, His Excellency Amos Kimomi Nyaribo, kuletea wanafunzi matiro zao za kusoma. Na pia ya muhimu kabisa tumekuja kulaunch beekeeping activity ambayo shule na the community in general wameza kutengeneza kwa sababu ya kujimudu kwa hawa wanafunzi, an economic activity for our students and the community members here. Waziri Onkaga niga eresere boigo mukia wumu gabana we county ye kororango sirare abasae ase chinjira chonsi weterachi project wune chiga. His Excellency the governor is in the front line on supporting our VTC centers. Because education is power, education is an equalizer. So therefore today we are here to ensure that our students also are empowered with this beehive economic activity to help our students and also to boost the capitation of the school. Ase asabira baiburi kwene kingole ntabara abana babo ase skuru ye. Eriyo konyora maigiri aria kwena nwaiga. Mheshimiwa governor amepeana walimu katika four courses kwa hii shule na leo hii pia tumekuja na equipment ambazo watoto wetu wanaenda kutumia kufunzwa. So tunahimiza community yetu tafadhali mtuletee wanafunzi ili tuweze kuinua shule pamoja. Airino Bonyo no mwalimu munene bwe skuru ye. Oyo eresero mugokoye konyore bifaa byo kuegeria kuru ase serikali ya kaunti ya Nyamira. Tumefurahi sana kwa sababu ya bidhaa tumepata, kwa sababu sana watoto wetu wako chini. Wanafunzi wetu hawajiwezi sana, lakini wakipata kuinuliwa na vifaa kama hizi tunaamini kwamba watafuta wengine zaidi. Hizi zote zimetoka kwa kaunti na tunashukuru kupitia kwa waziri wetu na chief na wengine wote. Ama egeri ase skuru ye akonyira bange gutwa rubu manyi asemere mu ao na nogo sabago cha saba iburi kwene kya bana babo ngonyora bara maigerio araba konye asama tukabo sio na ichaiga ndakora mechanics na driving. Nimbo ate driving lessons egali bona na bongo drive abana baruka abayibuli segeta abana bayike basome egere kenyoroke ngaini no nyanya ga ikeraniwe niga bamenyi benseme ye basabire skuru ye nyare gukinwa goikebire ngo binde heryo naryo no nyana asaya iga arakine. Naomba sisi kama jamii eneo hili ni kwamba hiki kituo au hii shule ipate kupanuliwa, inuliwe iwe katika ngazi ya kitaifa hivi kwamba ipate ufadhili wa kitaifa ndio ipate kuendelea zaidi kufundisha watoto wa eneo hili na ipate kuinua na kupanua eneo hili. Kuraiga se skuru ya bobundi ya Saigangiya imeye kwa DSC bunge ya Barabwe kaunti ya Nyamira ngo reporter ya Eta ya TV Nche Felix Nyakundi.